Karima Story ameweza kutia neno kwenye hii video ya Nandy ambayo aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat siku ya jana, ambapo alikuwa amekaa na Nandy mume wake ndani, alafu Nandy bwana akabambwa na Nandy. Birinasi akabambwa na Nandy, anaangalia video ya mwanamke, alafu anasingizia kuwa alikuwa anaangalia boti. Eti alikuwa angalia, huyo mwanamke alikuwa anaangalia boti ambalo huyo mwanamke kalipanda. Sasa nadhani tuangalie hiyo video. Rudi hapo. Mweke. Wapi? Fungua hapo uliposema kuna boti hilo hapo, fungua. Si ile boti? Yaani kweli umefungua hapo kwa sababu ya boti? Kumbe nimefungua kwa sababu gani? Hebu mimi tembo nisaidieni. Nimekaa hapa, huyu mwanaume kafungua hii clip ya huyu mrembo. Alafu namwambia, unaona nafungua wanawake, anasema eti nilikuwa nimeliona ile boti. Niliangalia ile boti. Yaani tuongee tu kwa boti. Sio ujinga. Sio mambo ujinga. Wewe tuongee wazi. Wewe boti ile ulikuwa umependa nini kwenye ile boti hapo? Ndio nimetaka kuliona, nijue inaonekana lote. Kivipi? Ha. Are you crazy boy kweli? Njoo rudi. Wapi? No, eka hivi. Sasa shaona boti hamna. Sasa hapo unapofungua kweli hilo boti, kweli boti. Hapa kuna boti jamani. Mwana angalia Doto. Toa. Ulivyoona mimi nimekuangalia umetoa haraka. Yaani you're not nilio ujishikili kuangalia wanawake. Wanawake gani mwangalia? Tabia yako ni mbaya. Karima Story bwana ameiposti pia hii video na kuja na kuzungumza hapa, ambapo anasema kuwa unavoapa utavumilia kwenye shida na raha, ndio hii sasa. Unavoapa utavumilia kwenye shida na raha, ndio hii sasa. Kwa hiyo dada Nandy, mvumilie tu binafsi, ndio shida zenyewe hizi sasa. Unavoapa utavumilia kwenye shida na raha, ndio hii sasa. Kwa hiyo dada Nandy, mvumilie tu binafsi, ndo shida zenyewe sasa hizo. Ndo shida zenyewe sasa hizo. Maoni ya watu hapa kwa Karima Stories yamekuwa ni mengi sana. Kila mmoja akizungumza lake, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni boti tu jamani. Anasema yani ninyi wa Mbeya, yani ninyi wa Mbeya. Nandy nimetoka kuona kaposti sasa hivi tu tayari imeshafika huko. Okay. Uyakaja akasema mie hapo nimeona kucha za Birinasi. Nandy amkate kucha mumewe. Uyakaja akasema kwamba hawa wanapendana sana. Anasema kwamba hivyo sisi kwamba hawa wanapendana sana. Anasema kwamba hivyo sisi hayo mengine tunaoyaona ni mapicha tu. Wanataka tujue wapo bado sana. Huyu akaja akasema kuwa ila maisha ya mahusiano bwana, kunaga uhuru kabisa yani. Kwa kunaga uhuru kabisa, lakini kuna wengine uhuru upo. Diamond Platnumz yule pala ana mke, lakini uhuru sanao. Huyu anasema yani hawa wanapendana sana na wanaelewana. Kiufupi kwamba kiufupi madani ndo kila kitu. Madani au matani ndo kila kitu, au sio? Anasema kwamba Nabii yuko in love completely, hana sauti kabisa, na mwanume akipenda ndo hana neno, anapoa, hana hasira, katulia. Yani hawa ni best friends forever. Mtasubiri sana yani hawa kuachana tangu utoto, kwamba tangu utoto mpaka wanakuwa wanafunga ndoa wako pamoja. This is a true love. Naona bwana. So huyu hapa anasema hawa kuachana ni ngumu kwa sababu toka wapo watoto mpaka wamekuja kuoana na nini. Sema hiyo ni true love baina yao. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kukubali, shikilia chuma hapo hapo. Hakuna kukubali, shikilia chuma hapo hapo. Huyu akaja akasema Nandy, huyo si wako, kubali tu kuwa umeingia kifungoni, ila huyo anatamani vingi nje, na vingi wewe huna. Jamani, mbona mnamtisha Nandy? Eti Birinasi anatamani vitu vingi vya nje, na vingi Nandy hana.
Huyu akaja akasema kwamba vijana betting sio ajira. Huyu akaja akasema kwamba she seems toxic. Huyu akaja akasema kuwa usikubali hata ushahidi hata kama ushahidi umenyoka. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, hata yeye anafunguliwaga na wanaume za watu bwana. Nandi tulia. Huyu akaja akasema jamani, mtu asiangalie kwamba mtu asiangalie boti ya kununua Insta. Huyu akaja akasema kwamba lipo mbona boti kubwa lote hilo halioni. Huyu akaja akasema kwamba kubishana siwezi, ningemwambia fanya ligeuke ulione vizuri. Huyu akaja akasema kwamba jamani, yeye kaona boti tu. Huyu anasema fahari ya macho haifirisi duka jamani, wanawake kaa. Huyu anasema kwamba sheria namba 1 kataa, sheria namba 2 kataa, sheria namba 3 kataa. Huyu anasema ukinyimwa maziwa unaangalia boti tu. Huyu akaja akasema wanaume ndivyo alivyo. Huyu anasema kwamba unawivu sana. Huyu akaja akasema kwamba hasa mtu jamani asiangalie boti, ndo kwanza Januari lazima kucheki mipango ya uwekezaji, boti muhimu. Huyu anasema sasa mtu jamani asiangalie boti kwa sababu kwamba sasa ndoto kwamba sasa Doto kaingiaje kwenye hii kesi. Huyu akaja akasema yani pamoja na kufanya sajali yote hiyo bado anaangalia boti ila wanaume. Yani pamoja na kufanya sajali yote hiyo bado mtu anaangalia boti. Huyu anasema sijui linaonekana lote. Huyu anasema ila wanawake sasa mtu jamani asiangalie boti. Huyu anasema wanawake mnatupa pressure sana kwenye simu zetu. Dada punguza wivu, mtu asitazame bahari. Huyu anasema kwamba kuna maboti mawili hapo. Huyu akaja akasema kwamba jamana alikuwa analiona kama linaonekana lote. Huyu akaja akasema huyu ni mimi kabisa. Ila maisha ya mahusiano bwana hakunaga uhuru. Huyu anasema kwamba kivipi alitaka alione lote. Huyu akaja akasema tabia yako ni mbaya. Huyu anasema kwamba wanaume huyu akaja akasema kwamba mtu jamani asichague boti jamani, hebu acha Nandi wivu. Huyu hapa anasemaje? Anasema kwamba boti ni muhimu jamani, kaa ila tabia yako ni mbaya. Huyu anasema kwamba mijanaume inatiaga hasira basi tu. Huyu anasema kawaida relaxi. Kwa sababu kwamba shida vikinyimwa shepu vina wivu kwa wenzie. Huyu anasema yani Nandi ni mimi kabisa anasema yani Nandi ni mimi kabisa kivipi yani? Mbona boti ndo linaonekana vizuri kuliko chochote hapo? Huyu anasema acha amwagilie wacha amwangalie Doto mambo yasiwe mengi. Hawa wanapendana sana hawa. Hayo mengine tuwaachie wao. Kwa sababu kwamba mtu asiangalie anachokipenda jamani. Hao ndo wanaume hao. Anasema ameshindwa kuzoom tu hapo. Huyu anasema kwamba mbona mimi huwa huyu kasa kwamba itabidi jamani muache na kwamba itabidi muache na tabia zao hawa. Hawa wanapendana hawa.